Nimekuja hapa kata ya Ihumwa kuja kukagua ujenzi wa kituo cha polisi Ihumwa. Hiki kituo kipo ndani ya wilaya ya kipolisi ya Mtumba. Kama navyokumbuka kwamba tuna polisi ya wilaya ya Mtumba ambao tuna kituo cha polisi cha Mtumba. Kwa hiyo tumeona hii huduma ya polisi tuweze kuisambaza katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya polisi ya Mtumba ikiwemo kata ya Ihumwa. Sasa kituo hiki kimejengwa kwa nguvu za wananchi. Nimefika kukagua, kuwashukuru, kuwapongeza kwa kazi nzuri wananchi walioifanya katika ujenzi wa kituo hiki cha polisi Ihumwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Hiki kituo cha daraja C ambacho kinawasaidia kituo kikubwa cha wilaya ya Mtumba. Na sisi tumekuja na maboksi 26 ya tarizi ambazo zitasaidia katika ukalimishwaji wa kituo hiki cha Ihumwa. Mbali ya hayo tumeona wananchi wameona watuunge mkono kufanya harambee na kupata kiasi cha fedha taslimu zaidi ya milioni 1.6 lakini na ahadi vile vile tumeweza kupata. Hii inaonesha wananchi wa Ihumwa lakini na mkoa wa Dodoma kwa ujumla kuwa na utayari au uhitaji wa huduma ya polisi kwa maana ya kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yao. Lakini wanakutambua kwamba ulinzi na usalama unaanza na wao pamoja na sisi sote, kwamba sio tu serikali. Hapa Ihumwa ni mji au ni kata ambayo inakuwa kwa kasi kubwa, lakini na wilaya ya kipolisi ya Mtumba inakuwa kwa kasi kubwa, bila kusahau jiji la Dodoma. Kuna ongezeko kubwa la watu, makazi ya watu yanaongezeka kwa kasi kubwa sana, na katika hayo uhalifu nao unaongezeka kwa sababu wahalifu nao wanaangalia nafasi ya kuweza kufanya uhalifu. Ndio maana tumeona kwamba mpango wa kujenga vituo vya polisi kwa kila kata, ambao sasa huo ndio mtazamo wa jeshi la polisi kwamba kila kata iwe na kituo cha polisi, kwa kushirikiana na wakurugenzi lakini na wananchi nao kuchangia katika ujenzi wa vituo vya polisi. Sasa kwa Ihumwa hapa ni mji ambao unakuwa kuna wakazi wengi, bila kusahau matarajio ya serikali ya ujenzi wa bandari ya nchi kavu ambayo inatarajiwa kujengwa hapa Ihumwa. Kwa hiyo sasa sisi tumeenda mbele zaidi kwamba tutakapokuwa na bandari hapa ya nchi kavu kama ilivyotangazwa, sasa kuna ongezeko, tunategemea kuwa kuna ongezeko la uhalifu. Kwa hiyo lazima tufanye maandalizi mapema kwamba tujenge hiki kituo ili kuweza kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama salimini. Sababu kama kuna huduma mbalimbali, shughuli za kimaendeleo zikiwa zinafanyika, kukiwa na uhalifu, hata maendeleo ni vigumu kuweza kupatikana. Kwa hiyo jeshi la polisi kupitia falsafa au kupitia dhana ya ulinzi shirikishi, kwa namna moja au nyingine lazima tushirikiane na wananchi, ikiwemo katika swala zima ya ujenzi wa vituo vya polisi, lakini na uanzishaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuhakikisha kwamba mkoa wa Dodoma unakuwa salama. Na hapa Ihumwa kulikuwa kuna uhalifu, lakini kulingana na ushirikiano mzuri wa jeshi la polisi na wananchi, kwa kiasi kikubwa uhalifu umepungua, umedhibitiwa. Sasa tukijenga na hiki kituo, sasa ulinzi utaimarika, usalama utaimarika. Mpaka sasa hizi tunafanya doria, misako mbalimbali, kuwatafuta wahalifu, kuzuia uhalifu, kubaini uhalifu na kutanzua uhalifu. Sasa suluhu ya yote itakuwa sasa ujenzi wa kituo cha polisi cha Ihumwa. Kutoka hapa Ihumwa tulipo mpaka kufika kituo kikubwa cha polisi jamani kwa wilaya ya Mtumba ni zaidi ya kilomita 2-3 hivi. Kwa hiyo ni mbali sana, na bado kuna maeneo mengine. Kwa hiyo unakuta wananchi wakifuata huduma kutoka umbali, kukiwa kuna umbali mkubwa au umbali mrefu, wengine wanaweza kukata tamaa kwenda kuripoti matukio ya uhalifu. Lakini uwepo wa kituo cha polisi itasababisha au inapelekea muonekano wa polisi, yani police visibility, kwamba polisi watakuwa wanaonekana kwa wingi sana katika kata, katika makazi ya wananchi, na ushirikiano
kukiwepo na wananchi, wahalifu hawawezi kuishi maeneo hayo, watakimbia au wataacha uhalifu. Katika kutokomeza uhalifu mbalimbali ikiwemo dawa za kulevya, ni zoezi endelevu au ni misako na operation ni endelevu. Tumeshakamata zaidi ya kilo 300-400 za bangi pamoja na mirungi zaidi ya kilo 500 za mirungi pamoja na bangi. Kwa hiyo sisi zoezi hili ni endelevu ikiwemo katika kata hii ya Ihumwa. Kinachofanya ni kukamata mtandao wa uhalifu na wahalifu. Sasa tukishakamata ule mtandao, wale wauzaji wakubwa ambao wanasambazwa kwa hawa wauzaji wadogo au wauzia hawa vijana wetu, tutakuwa tumeshakomesha. Kwa hiyo kikubwa ni mtandao. Ukishauharibu huo mtandao, basi hata matumizi ya dawa za kulevya tutakuwa tumeyakomesha. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia namna ya kubaini na kutokomeza huo mtandao wa uhalifu mbalimbali ikiwemo dawa za kulevya. Wito wangu mkubwa ni wananchi kuto kujihusisha na uhalifu, wananchi kukemea uhalifu, lakini kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Bado tunahitaji mshikamano, tunahitaji ushirikiano kutoka kwao. Watoe taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa sababu wasipofanya hivyo itakuwa ni vigumu kuweza kutokomeza huo uhalifu. Kwa sababu uhalifu tunajua wanaishi ndani ya jamii, wanapatikana ndani ya jamii. Lakini wengine ni watoto wao, ni ndugu zao, wanawafahamu. Wakiwa tayari kutoa ushirikiano, kuwabaini, lakini vile vile bila kusahau kutoa ushahidi wanapohitajika kuja kuchukuliwa maelezo kituo cha polisi, kwa maana ya kwamba wao ni mashahidi, wafike kutoa ushahidi. Lakini kutoa ushahidi mahakamani, sababu unaweza ukafanya operation zote, kazi nzuri za ukamataji, tukakamata wahalifu, lakini wasipokuwa na uhalali wa kutoa ushahidi, utayari wa kutoa ushahidi mahakamani na vituo vya polisi, ni vigumu kuweza kushinda hizi kesi, kwa sababu kesi mahakamani zinashindwa kutokana na ushahidi ambao wananchi wanaotoa au mashahidi ambao wanaotoa. Lakini vinginevyo tukukamata bila kuwa na ushahidi au kuna ushahidi wananchi hawajitokeze kutoa ushahidi, ni vigumu kushinda uhalifu. Kwa hiyo kila mtu atimize wajibu wao, ikiwemo utoaji wa ushahidi, utoaji wa taarifa na kushiriki katika kutoa ushahidi mahakamani.